mpaka tight. Tunazama za mademo hapa mpaka tight. Eh, sasa bro. Wapo madam. Eh, sikuje nicheki kidogo. Eh, unauza hizi? Nauza hizi. Hizi unaona kwanza hii ni ile type una. Ni ile type naona unapenda. Si unaona naona umevaa sweta. Ni size yangu manze. Eh, ndio hiyo. Unauza aje? Hii. Hii nauza ngiri moja. 1000 hii. Ah, ngiri moja. Si ndio? Hebu sikia hiyo text ya hii kitu. Kwani uko na ngapi? Rabe. Rabe. Hebu fanya hivi, utatoa 800. Ai, 800 nayo siwezi babe. Utapima hapa ama unanikupima? Cheki, acha niende pale kwa nyumba. Hapana, uwezi enda kupimia kwa nyumba sababu siwezi trust customer. Hapa ni kwa street. Brother, so, mimi ni mtu wa church. Mimi nimejipanga. Hebu nikupime. Nimebeba. Unanipimia tu hapa? Si ndio nakupimia hapa. Ai, si ushike pazia basi. Hakuna pasia hapa. Hapa tunachezanga kukiwa hivyo. Simama. Ai, unanipima na nini? Eh? Unanipima na nini? Nakupima na tape. Uko sawa wewe kweli? Niko sawa. Simama. Eh. Hata nikuonyeshe. Weka hii hapa. Pinduka. Pinduka hivi. Tunaanzanga. Si upinduka hivi nikuonyeshe. Kwani trouser unapima kutoka huku? Eh, ni mimi nakuonyesha. Unajua hii kazi nimefanya miaka mingi, mimi najua. Eh, lakini si nimekuwa nikienda kupimwa. Your Bluetooth device is ready to pair. Nataka kuniekelea hiyo kitu. Madam, sina ubaya. Eh, hey, wewe nipime vizuri. Acha hiyo. Eh, hey, acha hizo siasa. Simama hivi. West, hebu tuone West inavaanga ya ngapi? Isura ile. Na kweli hiyo ni kunipima ama unataka tu kusikizia hiyo kitu? 42. Simama, sina ubaya mami. Hii kazi nimefanya miaka mingi. Eh. Hata kama. Shika hapa tuone. Ni hiyo kunishikashika lazima utapunguza kitu kidogo. Eh, yeah, 42. Iko sawa. Sasa tunapima height. Angalia huko. Si nimeona ni fupi, yeah, inanitoshia. Iko sawa. Mimi nakupima. Oh, sawa basi. Ai. Ai. No. Hebu shika trouser hapa tuone. Siko na mambo. Ah, hadi hizi kitu ya kujaribu, hadi ya atunge pima, hii na kuto, haiti iko sawa. Mi lazima nikapime, acha tu nikapimia kwa nyumba. Hapana, madam, ni mimi nauza nguo, ni sawa? Eh, ngoja nimalize kukupima. Nimebakia hips. Na usiniambie mahali pengine, najua mko na tabia za kushikashika wanawake. Unajua madam, mimi na kuuzia nguo na najua vile napimanga. Ah, pima haraka wewe. Kule nimepima makastoma wengi hata hawajaniongelea. Mimi sijakuuliza hao makastomas. Kule nimepima mademu. Unauzia ama customer sama ni mimi? Ebu. Kaa vizuri, inama. Yes. Iko sawa. Na si utaniangusha wewe. Sorry mami, hii ni kazi yangu nimeizoea. Wewe uko na tabia. Na kuna kuna mali tumesahau? Mingu. Ati, si umeniambia unanipima hips. Kwani shida yako ni nini bado, wewe? Mami, hii kazi usiniambie vile nitafanya kazi yangu. Piduka hivi. Hebu harakisha. Nini? Nini mnafanya hapa? Si nilikuwa nampima nguo bro. Nilikuwa nampima nguo. Naomba nikueleze. Nguo una exaggerate. Si nguo ndio hii yenye nilikuwa nampima bro. Kwani ni nini baya? Mimi sina ubaya. Si atataka bibi yako. Hakuna shida. Mbona naona mnainama hivi? Si nguo nampima bro. Babe, even though mnapima anga. Wewe mazeni nimefanya kazi. Hebu nilipe kwanza wewe. Nimekuambia si nimekuambia hizo tabia zako. Hizi tabia za maokas. Ulikuwa unanishikashika kwa nini? Si kukushikashika nilikuwa nafanya kazi. Nilikuwa nimekushika. Sijamshika. Wewe nikifuzwa. Nisamshika nilikuwa nampima nguo. Hebu nilipe doo zangu wewe. Babe, hata nilikuwa nataka kununulia kaka koti. Angalia. Kaka. Alafu akaniambia aje ati anaweza kupimia. Mimi nikamwambia yeye hata si sasa so, wewe lipi hapa? Si nini bro, mazisi hapa. Wewe nilipeni doo zangu niende. Acheni kushinda mkinipigia. Wewe nishakulipa, si nimekulipa. Umenilipa saa ngapi? Nimekulipa bro. Babe nimemlipa. Wewe hajanilipa. Wala hajanilipa huyo demu. Babe acha nimemlipa. Nimemlipa dao. Dao. Sina doo bro, hajanilipea kitu. Nikupea cheji gani? Babe ile ki uliniacha asubuhi ndo nimempea. Uda. Bro huyo demu maoka huko. Hakuna bro.